wanakata vipande. Lakini narudia tena, hii issue juzi ilikuwa ni mtafuta na namuomba msamaha hapa. Samahani kwa ile ilikuwa ni kama ni kejeli. Lakini ningebaki tu kwenye zile hoja kwamba huyu mmoja ana experience kuliko mwingine, ninge stick to that, na hata kama watu wangenitukana ningesema all well and good. Lakini kulikuwa hamna haja ya kuweka ile sound effect. Pale nilimkosea nani Alikiba, na naomba nimwombe msamaha, wala I'm still on air. Mimi ni mtu mzima, nikikosea lazima niseme ukweli. Kabisa. Lakini sasa nilivyoreact kwa kusema kwamba mimi na mambo ya kiupinde, ile nawe bana mimi nitalisimamia, na mimi hilo nitalisimamia. Na hilo mimi nitalisimamia kweli. Kwani wewe umenifahamu miaka mingapi? Miaka mingi sana. Niliumia nikashangaa, niliumia sana ndugu yangu. Miaka zaidi ya 20 nafahamu. Umeshawahi kusikia siku moja kwamba mimi na mambo haya? Wewe kwa sababu wewe unaweza kuongea kwa sababu unanifahamu for many years. Lakini mtu mkubwa kama yule akiongea ana mashabiki nyuma yake. Watu wanaweza Facebook sala ukimya. Mimi wakiomba alinipigia simu akaniambia bwana hivi hapa tujikambe, hapana. Hao wote tumeishi wote kwenye industry muda mrefu. Mimi najua kakasirika labda kazidiwa ndio maana akafanya hivyo. Lakini tutamaliza tu wenyewe kwa wenyewe. Na nikamwambiaje? Na nahisi kama baadaye atakuja kuiondoa. Na aliondoa. Aliondoa. Na mimi nikwambie Na mimi nikwambie Master J, mimi mwenyewe kwa namna kwanza hapo ulivyoongea, umeongea kama kaka kiongozi unayejua muziki. Mimi binafsi mimi ni miongoni mwa mtu ambao nilitoa kauli mbaya kuhusu wewe. Kwa uwezo wako na ukubwa wako ulivyoona, naomba ndani ya hewani hapa nikuombe radhi, niwie radhi kwa kauli zangu, kwa tamshi zangu, kwa sababu kweli watu wa media nao wanavokata vile vipande wanatuingiza kwenye sehemu sio nzuri. Wanatuingiza kwenye njia ambazo sio. Mimi mwenyewe nilishangaa, hapana haiwezekani. Kama wewe mwenyewe umeliona mpaka umemwomba radhi King, na mimi binafsi nikwambia kwanza naomba radhi, lakini pia baada ya kipindi mimi binafsi nitaongea na mfalme, lazima akupigie mkae mzungumze. Nyinyi mmeutoa muziki umbali na mnatakiwa mufikishe mbali muziki. Bila nyinyi hakuna bongo flavor. Sawa sawa.